Leo tuko katika shule ya msingi ya Kangemi Primary ambapo mimi mwenyewe nilisomea miaka ambayo imepita. Ninashukuru Mungu sababu Kenya nimepata leo sio Kenya nilijua na Kenya nilitarajia. Nashukuru Mungu sababu imeenda revo ingine ambayo we have a new Kangemi Primary School which will motivate our children, ambayo sasa imekuwa ni kielelezo ambapo tunaweza kufanya jambo na kubadilisha kila kitu kwa wakati na muda ambao unafaa. Nikiwa kwa masomo hapa nilikuwa nasoma kwa madarasa ambayo hayakuwa na stima, madarasa ambayo hayakuwa na madirisha, madarasa ambayo hayakuwa na ceiling, lakini leo nimepata stima ziko, ceiling ziko, mabati ambayo yalikuwa yanamwaga maji imebadilishwa, floor iko sawa, hata viti zimebadilishwa. Kwa hivyo nimepata mambo mapya na rangi. Tulikuwa tunakaa kwa kijiji ambacho naweza ita shule ilikuwa kama kijiji sababu ilikuwa imechakaa, lakini leo nimepata kitu mpya ambayo nikienda huko nje nitasema umuhimu wa kubadilisha maeneo yetu. Ningependa hata kuhimiza wale wazazi ambao wameweka watoto kwa manyumba ambao hawana mahali pa kupeleka watoto shule. Wanapoingia katika ofisi zetu za chief huwa tunawaelekeza katika shule ya Kangemi Primary ambapo wengi husema hakuna masomo, lakini nimeona tunaweza, ambapo huu mwaka tumepata wanafunzi watatu bora ambao wameingia national schools. Inafanya nisikie nikiwa na raha ndani yangu sababu mama yangu alisomea hapa, baba yangu alisomea hapa, mimi mwenyewe nimesomea hapa na watoto wangu walisomea hapa. Na natarajia wanaposikia hii ujumbe hata wajukuu tutaleta wapi? Tutaleta hapa.